Hai, basi kama kawaida ni 36 katika dude ili hapa ambalo wanaweza kuliita Killbill. Sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pani nyingi sana za Tanzania. Wanazidi kuwakilisha vyema na kufanya mamba zili kunoga, zili kubamba, zili kuwa safi kabisa. Alfade King hapa, Prince Mega T, super brand of Tanzania. Viva the golden voice machine ya kazi. The Babla Inoma Kinyama, nikizidi kuwakilisha vyema katika vitu vikali vya moto ambavyo vinazidi kufanya poa zaidi. Kama kawa, kama dawa, kama kawaidas. Alfade King hapa. Namba ya simu ni 0766 033959. Unaingia kwenye WhatsApp, unatuma neno mwongozo kwa namba hiyo hapo ya WhatsApp, mambo yanakuwa ni bomba safi. Lakini pia bila kusahau Instagram, unaandika raja_dj_255, mambo yanakuwa ni safi kabisa, shwari shwari kama kawaida. Lakini pia nikukumbushe kwamba ile mashine wanaweza kuita Red Cliff tayari imeshaweza kuisha. Kama kubatika kuweza kuitazama, imbu itafute. Na nyo pia wamecheza, hawa waliweza kucheza kwenye Killbill. Yanao mastaa walioko kwenye Killbill ndo waliweza kucheza usizo na imbu inaitwa Red Cliff kama kawaida, sambamba na King the Alpha, Alfade King, Raja DJ, Prince Mega T, Super B of Tanzania. Nikizidi kuwakilisha vema katika vitu vikali vya moto ambavyo vinazidi kutimua vumbi kila siku, kila sana, kila wakati. Alfade King hapa, Prince Mega T, super brand of Tanzania. Viva the golden voice machine ya kazi. Also boy, twende sambamba kama kawize. Yes, ye baba. Aya. Yeah, watu ni wapambe kweli kweli. Jamaa linawaoneaga sana. Leo limelazwa kwenye topi. Sasa jamaa huko nakwambia anameza mate kulikoli, binti amekuja kumcheki jamaa. Sasa viafande vikaanza kumeza mate mazima mazima. Ka. Haka kabidi ajikatae. Hamna chakaa wala nini. Hamna chakaa wala kasa. Kwaza, zali memesha zaozui ba. Anasua mpango na kondani. Nale kunzi na. Nazana kwambe nabidi Nishoye haisha. Tuweze kueka mambo sawa mapema. Idunda. Anasua jambo limekuwa tofauti na jinsi ambavyo tukua tumetegemea mwanzo. Tanegerena. Maana mission imeenda tofauti na vile walivyokuwa wametegemea wao. Shiji mbana zimeanza. Walioko nje pia nasubiri muda mwafaka kwa ajili ya kuweza kuwasaidia walioko ndani. Kaivalo. Ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Basi mda kula, mda kula. Mda madikodiko nakwambia. Si mchezo wala si mchuzi. Eh bana eh. Sasa jamaa kuna kitu aligundua. Kwamba bwana mdogo alikuwa anamtazama sana umwamba. Umeona hafla katolewa mkuku mkuku na kuambia
kesho. Ah, sio inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Kitu gani? Ni kwamba hata mwenyewe pia anahisi kuna kitu kinaendelea lakini hawezi kuwa na uhakika asilimia zote kulingana na kwamba hata bwana mdogo mwenyewe anaonekana kama vile yuko mgunje mgundani. Wanahisi kuna jambo lakini hawana uhakika kama kweli dogo anashirikiana na hawa watu. Koroma vibaya kweli kweli. Basi ni majira usiku watu wamelala. Yamako usingizi ya uji. Anatazama tu anahesabu mabati. Ghafla lisi kuna hatua za mtu. Sasa anataka kutoka. Akabanwa pale. Jamaa alikuwa amelala. Katika kujigeuza kajikuta kamloku. Basi kabidi kuweka mambo sawa taratibu kabisa. Ile mtu ambaye alikuwa akasimama pale aliweza kuondoka. Ila mamba alihisi kabisa kwamba kuna mtu alikuwa akafika pale. Kuna ujumbe fulani aliweza kuchomeka kwenye kiatu. Kwa ujumbe anatoka kuweza kufika sehemu fulani. Kaifazi kale kwa ujumbe hapo chap. Sasa muda wa chakula. Jamaa anatazama. Aliweza kuwafanya wakaingia huku ndani ndo huyo. Kwa sasa kama atatoka bila kupata ujumbe itakuwa ni shida. Watakuwa wameingia bure tunangeu kala za bure. Jamaa akachukua diko. Haso akachukua kazidisha. Dogo kucheki huku na kwambia kakanyagwa. Lakini pole kuna ujumbe ambao uliweza kupenyezwa. Naona? Basi tuachene na huko tuje upande wa pili. Mlango unagongwa. Alafu kuna message ikapitishwa kwa chini. Naona mambo? Basi waliweza kupata maelekezo ambayo itabidi sasa waweze kuyafata. Najua sasa hivi kwa kidogo kuna kuwa na kauzito fulani kwa sababu kuna baadhi yao ambao wako ndani na wengine wachache ndio wako nje. Dogo anasema kwamba kazi karibia inaisha mheshimiwa. Tayari nimeshagundua kwamba kuna watu kadhaa ambao wako hapo. Sasa majina yao nitakutajia yote. Mzee anasema kazi ishe mapema. Nani? Kama itaenda tofauti unaweza ukafa. Naana masuala kuweza kunipigia kalenda kila saa. Utakuja kufa hivi hivi ukijiona. Haa, suelo alina shida mheshimiwa. Hakuna kitu ambacho kitakwenda kuwa tofauti. Kampiga na busu. Chali akili yake kumbe sio nzima sana. Basi akamnongoneza kitu pale. Basi jamaa huko kuna kitu ambacho aliweza kupenyeza. Kamlipo yafande pesa. Lakini kuna kazi ambayo alikuwa anahitaji kuweza kusaidiwa. Kaambia kwamba mambo atakaa vizuri.
kila kitu kikisimama vyema. Zalea wufen. Wufen? Yijo. Basi kazi itakaa vyema. Sasa kuna nafasi aliweza kuiomba. Singwa. Zanara. Kaambia njoo kwa huku. Anataka kuweza kuingizwa kwenye selo tofauti na ile ambayo alikuwepo iko.